Naomba tuongee na maharusi kidogo. Upio. Mambo vipi? Poa. Hebu muangalie mkeo. Muangalie mkeo bwana. Nilikuwa nauliza kwa nini wote mnavaa miwani? Upio katika maisha kuna historia. Ukimwangalia mrembo wako wa maisha huyu unawaza mengi. Lakini naomba nikupe kipaza sauti. Hatutaki kujua ulikutana na angel wapi, unajua wenyewe. Lakini iko historia mahala fulani, siku fulani ulikutana na huyo mnyakyusa. Alafu katika harakati za sero ukatoa pendekezo la kwamba yeye awe mkeo. Siku ya kwanza kwa mara ya kwanza, hebu ieleze alaiki kwamba angel amekupa jibu gani. Bwana, kuna maswali mengi na magumu, lakini hilo sio gumu. Na mpapo nampiga kabari ya hiyo ndio kabari ya kijaluo yenyewe. Ile ya kwanza walikuwa naigiza. Alikwambia jibu gani? Mara kwanza kabisa. Yes, mara ya kwanza kabisa. Thank you.